Supporti vijana, lenga taifa. Tutasimama na Mungu mpaka kileleni. Kitaeleweka ndani ya Adonai. Amina. Ningependa kuelezea mfumo wangu rahisi kabisa kuchemshia maji. Lakini katika mfumo wa kuchemshia maji, hili ni tenki kubwa kabisa, mfano wa tenki kubwa kabisa. Ambapo tungekuwa na nyumba, tusingeweza kuliweka kama hii. Ila kwa sababu tunaonyesha namna inavyofanya kazi, natubidi tuweke kama hii. Sasa, hili kama una nyumba yako, inakuwa nje ya nyumba. Manake ni kwamba kutoka kwenye chanzo cha maji, na maji yanaingia na kuwekwa au kutunzwa hapo, kabla hajaingia kwenye hii system ndogo ya kuchemsha maji. Maji yakiingia hapa yakitunzwa, tutawasha koki ambayo itaingiza maji kutoka kwenye hii pipe hapa kuelekea huku kwenye tenki dogo la kuchemsha maji. Ukitaka kuona hapa, sio kitu kigumu au ambavyo ni vya ajabu sana, hapana. Ndugu mgeni rasmi, ni hivi hapa, nyepe kabisa. Hizi ni nyepe, lakini tukichemsha hapa anachemka maji. Ni nyepe hizi. Isa, tunaweza tukaona, ndugu wazazi, tunaweza tukaona, ni nyembe. Na wanafunzi wenzangu, tunaweza tukaona, ni nyembe. Lakini ujuzi huu nimeupataje? Niliamua kuungana na walimu wangu, Adonai. Hapa hapa, Adonai. Nilikutana nao, wakanisupport. Isinge kuwa nguvu ya hii shule Adonai, tusinge kuwepo hapa au. Kwa nini? Wazazi wangu hapa, nilikuwa najua kutamka the, hata maana si juu hamna, ila kwa sababu ya walimu. Mungu awabariki sana, wapo walezi, yani ni nguvu ambayo wanatumia kutulea vijana, lakini matokeo yake ndio haya hapa. Sasa tutaenda kujaribu, labda mtazani mimi muongo, mtazani mimi muongo, hapana, tutajaribu. Nimewaambia kwamba ama tunaweza tukaweka huku huku au kwa urahisi zaidi, mpaka tusubirie kwamba ateremke huku kwa kuokoa muda, tuweke tu hapa juu. Sasa tukiweka hapo, huu ndio mfumo wetu ambao tunatia hapa kwenye hili tenki dogo. Hapo baada ya kutia hapo, tutawasha switch yetu hii hapo. Tunasubiri kwa dakika moja tu mwalimu, dakika moja. Alafu kwa kuthibitisha zaidi, nitamwomba mgeni rasmi wa heshima na taadhima atakuja kuthibitisha haya maji ni ya moto au tulikuwa tunatania, tunaigiza. Tunasubiri dakika moja, tunaisubiri. Kumbuka ametumia betri, akaja akatumia nyembe, nyembe. Alafu pia umeona kale katengi kenyewe. Kwa hiyo unaweza kaandaa kitu chako kwa ajili ya kunawa maji ya moto, labda wakati wa kula. Rahisi kabisa kabisa. Wewe unakuwa tuna nyembe kama 4, maana kipale ziko nyembe 4. Betri andaa 4 tu. Unachemsha maji vizuri kabisa. Lakini kwa koga hapo hako katika kadogo sana. Kwa maana ni kwa ajili ya kunawa tu mikono. Dakika moja nadhani kama tani. Wakitaka makubwa tunaweza. Tunaweza. Ni lazima kwa heshima na adhima tunaomba uje uthibitishe. Karibu. Ni ya moto au tulikuwa tunaigiza? Ndugu mgeni rasmi, unaweza kuthibitisha pia?